Shikamoo. Maaba. Wewe binti. Hebu njoo kwanza. Njoo usiogope. Njoo sogea. Sogea usiogope. Wewe si ndio yule binti uliosema unataka kujiunga katika kikundi chetu? Ndiyo. Sasa mbona hatuja kuona? Niliogopa. Umeogopa nini? Macho yako yako yanawaka kama taa. Ah, mimi ndio yule bibi ambaye macho yangu yako yanawaka kama taa. Sasa naomba ujisalimishe mwenyewe katika kikundi chetu. Usiku na kuomba uje katika kikundi chetu pale tunakokutanaga. Sawa. Haya. Gasubira lipi? Ah, sasa. Kaa kwanza kwangu. Shani. Samani, nimekuita hapa. Kuna mazungumzo nataka nikuambie. Mazungumzo gani hayo? Unajua Kidoa na shangazi yake ni wachawi. Ni wachawi? Ndio ni wachawi. Umejuaje kama ni wachawi? Kuna siku nilikutana na Kidoa. Kuna maajabu alinionyesha. Nikapenda. Nikamwambia na mimi nataka niwe na nguvu kama zako. Akanikubalia. Nilisikia usiku naitwa. Nikatoka nje. Baada ya kutoka nje, nilimuona Kidoa akiwa na shangazi yake. Shangazi yake alikuwa anatisha sana. Macho yake yalikuwa yanawaka kama taa. Niliogopa nikakimbia. Ilipofika asubuhi nilikutana na Kidoa. Akaniuliza, "Mbona jana ulikimbia?" Kaambia niliogopa macho shangazi yako. Yanawaka kama taa. Kidoa akaniambia, "Kwenye hiki chama chetu mtu ukiingia hutakiwi kutoka." Na nikitoka tu nitakufa. Naogopa shoga yangu. Unanishauri vipi? Sasa shoga yangu hapa kuna tatizo gani? Ushauri wangu, bora uingie kwenye chama cha uchawi. Nasemaje? Niingie kwenye chama cha uchawi? Ndio, kwani kuna shida gani hapo? Mbona mimi mwenyewe natamani kuingia kwenye uchawi? Shani, hivi ushauri wako unanipa umefikiria kweli? Ndio shoga yangu, nipo sahihi. Wewe ingia kwenye chama cha uchawi, hapa hakuna shida. Hapana. Mimi siwezi kuingia kwenye uchawi. Labda uingie. Kidoa? Abe shangazi. Samani, nina swali nataka kukuuliza. Hivi una mawazo tena kwenda kutaka kurudi nyumbani kwenu? Shangazi, sifikiri tena kurudi nyumbani. Sawa, umenifurahisha sana. Unafikiria tena kwenda kumsaidia babako? Shangazi, siwezi tena kumsaidia baba. Umenifurahisha sana mwanangu. Kuna jambo moja nataka tuwe tukalifanya. Kidoa, kuanzia leo utakuwa msaidizi wangu. Kwa kila jambo ninalofanya mimi, basi na wewe utaweza kulifanya. Na nguvu ulizokuwa nazo mimi, na wewe utakuwa nazo.
Nimewaita kwa kikao hiki cha dharura. Nia na mazumuni kumtambulisha Kidoa. Kuanzia leo Kidoa atakuwa msaidizi wangu. Mkuu, mimi nimekutumikia kwa muda mrefu sana. Leo mbona unaenda kumpa mtu ambaye hastahili kupata hiko cheo? Hiko cheo nilistahili kupata mimi. Sawa. Mimi naomba tumikia kazi yako kwa bidii. Kuhusu cheo unachokitaka utakipata. Haina shida. Fanya kazi vizuri. Kuna mtu yote mwenye changamoto kuhusu shughuli zetu hizi? Mkuu, changamoto yangu hii nimepita makaburi yote, nimekosa maiti ya mtoto mchanga. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniongezee muda. Sawa. Nakupa siku mbili. Lakini siku mbili ninazokupa naomba jitahidi sana. Kwa sababu naam sana kula nyama za watoto wachanga. Na kuomba jitahidi sana kuhusu swala hilo. Sawa mkuu. Naomba tutaanyike kila mtu akafanye kazi zake. Kwa mzimu, bonge hata msilia. Eh. Ah, nzuri kweli. Mashati yetu tulokwambia na afate na afati. Sifati shati lenu lolote lile. Sitofata shati lenu lolote lile. Sasa kwa leo. Walo itabidi tuishi hapa, manake simu yangu inaisha chaji. Alafu MB zangu vile zinaisha. Kesho weka MB zako. Alafu taangalia. Sasa baba Kidoa, mimi nilikuwa na wazo kidogo. Nilihitaji Kidoa aende kwa shangazi yake. Kwa sababu sasa hivi Kidoa ipo likizo. Na hapa hamna kitu chochote anachokifanya. Na ukizingatia shangazi yake mwenyewe hana mtoto, hajazaa. Kwa hivyo Kidoa akienda kwa shangazi yake atamliwaza. Atakaa naye vizuri, shangazi yake atafarijika farijika mpaka likizo kiisha atarudi. Hilo wazo mimi sijaliafiki kabisa kabisa. Kwa sababu dada yangu bwana na mambo ya ajabu ajabu sana. Sasa asije tena akamzuru mtoto wetu alafu ikaja kuwa taabu. Ah, hilo wazo yani sijalikubali kabisa. Sasa hayo mambo unayoyafikiria wewe, hayo mambo hayapo. Alafu hayo mambo, yaani unawafikiria wewe ni dhana. Sasa haitakiwi kumwekea mtu dhana. Dhana ni mbaya. Kwa sababu hujamshuhudia, hujamuona, wewe unadhania tu kwa kusikia kwa watu. Yule dada yangu mimi. Kwa hiyo mimi namjua vizuri sana. Ila kama unangangania, haya. Ah, mimi sina neno. Haya, kwa hivyo Kidoa utajiandaa. Utaenda kwa shangazi yako ukakae kae mpaka likizo utarudi. Sawa mama, nimekuelewa.
Asante zaka. Salama, shikamo mama. Marahaba, jambo. Jambo. Shangazi yako nimemkuta? Shangazi hayupo. No. Vipi, kuna nini? Nyumbani kuna matatizo. Hivi ninapokuambia nilikuwa na baba yako nje tu tumekaa. Nimeingia ndani dakika moja tu. Natoka nje baba yako sijamuona. Yaani kayayuka. Kwa jinsi unavyomuona baba yako, hali aliyokuwa nayo hata kunyanyua mguu wake mwenyewe hawezi. Hivi ataweza kweli kutoka nje mtu mkuta yupo? Hayo mambo yamenistua kidogo, nikaona hii ni mazinga ombwe. Nikaona nije kwa dada yake, nije kumueleza, tujue tunasaidiana vipi hali kama hii. Sasa mama, wewe rudi nyumbani. Baba atarudi. Eh? Rudi nyumbani. Ina maana unajua babako alipo? Sijui mama. Sasa kama ujui, itakuwaje unaniambia mimi niondoke wakati ujui alipo? Wewe rudi tu nyumbani mama. Atarudi tu. Atarudi eh? Mhm. Basi sawa, mimi naondoka. Lakini usisahau. Akija shangazi yako mwambie. Hili usisahau kumweleza. Sawa mama, nitamwambia.